Tangu mazomba bando betwa Simba. Yeah. Ndebe ne. Menuka. Ebito yekara nese wa milona magenengo. Kitumire nesa. Na kinjambe ne kutunga ngimbo bya tu. On think ya biti. Ni nebata na biti nye. Mona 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 bio. Ede la gele tu. Azimbe mugedia munoko ebata atawe. Oh. Take it easy. Mundo abino mbona yi. Na mongedia. Nuno ye ndio zona mon. Ye ndio zona mon. Mwambi nyonde mwadimiwe kunena. By the way, ni weta mouth engineering. Okay. Ni drama. Mouth engineering. Ondo yu yo kobitha munuka wa gutese kunena ndeto sina moyo. Kambaka ngindeni wa rugby TV na omunde twina Kim's online media na twiba Montana Lodge bala we na chathe kinene ne host the show ya omunde. Na twenda okuna na ke story ili tatu before atana alika show we say they are not one nena nya. Kavita. Wow, kamboke vya mashabiki mako. Aiwe ambaika aiwe mondogeta kama wao. Ne vina mono labda mwaitwa kwa ya musi. Etaka. Bana you na omwe wa kwetaka owe. Pamwera etaka. Yani gabira owe da owe funny. Etaka owe. Kira kembe kama yone zeja. Ne mondo mutani mono bio. Ne mondo ne nda kala ne mutani. Ogube. Na ndo na mashabiki mako ne menda. Okay, like mutani mashabiki mako maila da me nyao me atani. So mimi napenda kukua tu smiling, ever smiling. Mwelewa? Ngatoke tena na mashabiki mako na muone mekata. Nimeiwo nesa na ndima na tayari ningu yenyo. Ningu ya mefit. Okay, last time mlatwa kunie interview. Wambie no abolya kati. Boy, nwa kyobolya kati. Ngana ngwa mbaga. Ndiye no last time wambie kati boy, omubolya muno ende nesa. Kila ni nazo ani nzi mimi na abolya bina. Na abolya ni o school eh. Oh, ini boleh ini mondar mukamba. Boleh masalah mondar mukamba tapi ada kibi. Tukar kita mesti mahu. Kita anze. Anak kita mondar mukamba kubi. Allah ukur nawi yang musio. Waktu kita brand disi mukamba ni. Ini boleh. Ini boleh ini mondar. That's good. Yeah. Kau ni kau nasi lo nazar disi ni ano. Nah ini kita mondar mukamba view. Nono kita mondar mukamba lama mondar mukwece. Mukwece nawi yang musio mondar view. Kau tambien aku eju. Nono kita mana itu afi ma. Wah mana mukwece mondar. Best. Aku mondar mukwece. Safi, macam mana kita orang DJ ada nak kita? Kuman gombal TV kita macam mana? Kadang-kadang dia, orang juga nebo istilah jenis macam mana? Orang Asia pun ada musi, kau pun musi. Pun nebo you, pun orang ni musi. Nadi juga mana? Entah kau macam TV zaman tu, atau lindo macam zaman tu. Mungkin je, okay. Balang dah ada ni. Nah, ilang orang ni gombal TV macam mana? Ini zaman kita Christmas, zaman. Kena zaman kita Jose. Kami asyik ni mangguye nesa. Nah, ni kalau benda itu, we ni oji. Nah, ini ambil izin kumpul TV. Oh, ambil izin. Nah, gue orang yang kemarau. Uwaka. Mulio. Nah, you nengko nasi guli nuko nede. Siapa nuko nede tembikin matu kau? Itu amulio aviomba. Itu amulio aviomba. Nah, gue orang yang kemarau we. Nampi kamera kita isi. Nampi. Dah ni kau nyokin nuru, ini nama mereka kau nyokin nuru. So show show kami zonda actually show ini lagi sikit orang kami zonda. Ni yang kita kuas. That's great. Tapi ingat MZ orang kita no you tu nak nak kuali. I love Mimi. Kalau kami kami zonda kita channel ni zawa nembinge. I'm a DJ. Oh by professional. Kabisa kabisa. Nasomi ya kuwa bling. Mano umo kamba wa maunda. Nasomi ya kuwa gani? Nasomi ya kuwa DJ Bling Academy. Na kuye Kenya Institute of Mass Communication bona zomi yo tangazi neka diploma ya kwa okay na neka nyao certificate ya nyao DJing so wezo kwa hizi ni zondana company ndio you uleo uleo vyombo matukwa wendene sa tukani kama no na kitambi ni wala chumi ne aye kitambi kya mauka Kavita yes mondo ni masio asanji nanga na kuye unanga mwaka Number, I love Made Manserve. Or you, you go in the YouTube one day. You take a missing. Go next year to the Toyonas in Bingin and Bingin and Bingin. Next year, I have to be Jay. What do you use in the bank when I am you? Next year, I become a Yadovija. Wasn't the Oganga? No wonder you are no longer making an hour. Can I wonder? I'm on beer. Okay, you know, Tawe Ost, but it's your company. Tawe Ost was the Neneska Benga. Mpangilio ni wewe wewe zaidi ya network ilia asanii na ni madhi tu another level. Tundete wendete na asanii pia ningo matungi ya mwea nundu anamoni ngona. Maku nete wea mwingi mwono congratulations na kuwe ta host. Peka meni geta wai. Eto meni geta wande. Meni geta wake lonzi kalulini. Meni geta wando meo. Meni geta waka sanzai. Na inge musela whatever.
na inge muno bio indi matala monde but men drive unde lakini ugeza kugithia and wasuma saite na yasano kuona mena potential okay you graduate kaba Montana Lodge na inge tbonya sito monde Montana Lodge graduate ka ni toba aini toba on there zawa ugeza be munene na be kame ni kebunde na kuunganisha nako no elawa ni kana yuka uga ko nabe uyu and you mole with at least niko na kana kala mundu bonde na inde you inde kala shamiki zeka elawa and you katambwa poko bina asia tayu mona mona no siya bana ndo kama ni kwa galonzi jao na mundu zingi tata galonzi uzuri akieto mono bio galonzi kalulene boys band nukita na ke yuna mino mweta ba na malokazia so ni banga ndanzi nize naweza kana penda nyao penda mundu upcoming ni kana hizo at least niwe kata ngoke la mwana nyuzi yuna bangeto ni kana hizo at least pe yula mbinge mono zi za hando weza kilabu jeta ameyolo au mwe ewe kato lakini nakwa nei nani ya management ya Montana Lodge na mea meta aidi na menenga mwana wa ni mwe ni maeta itau upcoming artist na di ndone na Montana yeyo ka ndone na with many clubs nundo ba ilobi Mombasa twendo kono yo stiko huyo ka nune ne biye yuti kwaza mrongi majo mpaka kunuka rwa gedeza bantu bato bafata ni gardens kitiza pala pata uya manozi ozi bana uya na zanga kitiza kuawe kitiza kuwa nzire nei ne bwa ndo mayazi ai kitize siana sia kusio na mbemba siambi sio kia lakini hivi yeno bongo no bongo zi hapa kwa wanda wana de gara wana de kia kila kitu na wake na uya eh yambi ozu mayambi ozu ga yambi sio mbizu ga ozu no bongo we ozu no bongo kwa u mipangilio ili atakuwa ina sia shows on there na ilabu on there ni sieta asi ready kutokumana kwa na kwa ni mundu ne sikila kitu wa kutokumana kiyata kuna watu wangu ikana na ndola me online na kutoma post ya mambire no geta na mayoka ni andu ma kwenye mwene meza sia kwa personal people wala lazima moke kabita hivyo yeah yeah mbozi makwa ingi mono bio na ukali ka bana uone meza mbe wa itano si na tu imaka kabita si na yana kabita ni wala okay don dam yoga don yuna mbe wasa mike ni kaza nyi ni kaza zando mbe wa yana okay don ni ne bi ende wa yune ko na mono no ni kaza za monde oh ndene mendo kedwa yeah na inde kabita ya kabita ni wala dinya na gwa le ngeje ige ndo ngeje ingi yeah so ni na ndo ingi mono ni na crowd ya kwa real ikana na mafans ma nini ma online ni mafans ma kwenye mwene alama geleza na maino matabi kana na show nyo ni na show bandu ni moka wow yeah juu na ndo mambo the mbozi the ona rezo club geza go lose niko kia kwa dogia okay kapita na ndo kokule kino kwemwe inywe host ya ingi wewe umwe ingi mwe da tv ni mu manager hata 10 na we yano yoka direct misa kwa masasi yana utoi tukaji umwe tu ndikindo jambe na taiki ndo kesiota kwata we kinu jambe kwitha we no we atu mundu be ando ngimo no byu menda we oyo na kila mundu ndo nokungania komanda we osu uthukume nalawa ani kinu kibata mono byu elawa mina kwa na wane wa mina ne wa chance kucho kwata we cho ne ngalelo we wo uthukuma uthukume maybe to utuke mc kana utuke host one ni wa show ikiyabiti ndo katoto kuifanya na ndo katoto kuifanya kana we bata nato ndo kende to ndo kende kwini sare mbinge pokoma nundu ando ingi monda me manda wia kazi nyako itwa MC yasi zibi team ingi monobio atioba this is my cousin eh ebi team ingi monobio na ne bada na ando mege abi ti mm okay baba azini ni cousin yangu this is my cousin first cousin yeah wongedi mwana ndizi bibia nezavi kanga leo tuwaro ndavio kwa mboga ya mashabiki watu hizi katika wa interview oh unite Siyadhi kunete. Omono. Ii. Tukunete siyadhi muno. Ii. Nenge siyadhi siyata wane kena tukuni. Nigo. Ika ama Kwetu tuikuna. Ii. Ii. Tukutuindhotu yoko, tuyanganga yoko. Ii. Tuikuna omengeta. Aki nondu nende siyata wa. Ii. Siyata wa nondu wito. Ii. Nondu keka tuivo. Ii. Siyata. Ni mkuli yae. Inyo ande mumire bandu mwe. Mwe makazi. Kwa kabese. Kwa kabisa kwa donzo ni tio demu eh lakini kaka no yegeta ugi zungu wangu mazomba ya please ya kila mondo abito wangu mazomba bando beta wa simba eh katulane na yeah ni bene mpaka ninyo ndako koma adhi miwe menuka ebito yekara nisi wa minona wa kenengo kitumire nesa na kinu jambe ne kutunga ngimbo ya tu ontiki abiti ni nepata na bitinye mona bio eta lagale tu azimbe mugedia mona ko ebata tawe oh Tegira wese mundu abino mbona yi na mongevi. Nuno ndio thona mon. Ndio thona mon. Mwambi nyo ndemo adimiwe kunena. By the way twa ni weta mouth engineering. Okay. Ni ndama mouth engineering. Nuno yu tio kupitha munuka wa gutese
kunena ndeto sina moyo nduitigelwa nan na ni ugulia e mouth engineering be bandu enda usomya kana usia wayo usia wana yo pita ya kwaza usia wanye na kitio usia wayo usia mulio zito wa mulio wa vyombo yi usini mulio wa vyombo zito wa mulio wa vyombo wengi ndikwa kusomya kana chao onotangazi uona ina tangazi ngi mno tuzometa namo na onozometa namo Atezi kutumia munuka wake nesa. Wethi waona. Nitangazo na mula gine maezozo jambesa wanza. Nwela wa? Yeah. Okay, so tuimi nukililia. Nenda utabiyo wa mashabiki kenduke mwe. Na pio na kimatabia kenduke mwe. Nambi ya. Okay, nye mashabiki magwa. Nito wa mundu edi jade ni Kavita. Na hundu mumbezi bini wa kamba na iti. Negu ya mwemono vyo nunuke nijambe ni muka asho nisi ya kwa. Kando na mwemono ni tuenda ni hii. Tueka na kumbanga na. Fahami tandao ni please. Kauza vya sudu ya kawa ndika na utumbange please. Kila mundu wa ndetha iso vyo nyau isi etwa. Antutuwa sobezi ito yedhi ya neke nukesi ya mwemono vyo. Kuhina asene saka na inyo onde. Ni mwende te mwemono vyo. Aika utumbanga. Tunenge yu mwana tuweka ata. Tumudhu kume nesa mwemono vyo. Ito musafu nesa mwemono vyo. Kwa na natika ili na umeo kula ni ya weba. Semba weani. Asante. Kandi ya niwe na nito minukeleli ya. Kakane zoze. Ni wana mazani mwazu. Asina ku ndeto ya mudia. Na pia andu alame na siyadhi. Wimatabio na kumaku ite siyadhi. Na kwa tia ndoto ya mudia. Lando wano weta mbe. Ni beata na utunga mubia. Munovyo. Na shukuru muno. Okatetika wako umu ambono. Ndono unga mbe wenyu. Kanena. Kiuti wa kendukie maana. Ane ngela mwe na siyadhi. Nendo mwe ya mwikatele mwene miaela yetiwe niwe mwetuika yu mweli debi angili viviti nike na mwambo otwana mwikatele me tuye botu ite ichazi mwotwane diamana tuye mwotwane diamana ona kwanza yu ichazi tukawa kunao kezethia ona angilizu viviti ziendeka tukawa mumia zia million nundu wa ndete ando na kwa nina munduka musio kwa sambesa andoni ningu kwa sambesa andoni na yu asisi nundu wana kweza mundu watezi pala otono kukwati atono kukwati njaba Nye wali tongwa ti andi no Facebook kana TikTok kana anywhere wa search MC as comedian wa tumwa message no reply ya na to nye by the way dike ima instant obukwa ba unya wan mino le dike inbox yakwa na logo tongi dio ne so kawaida ndo pe kendo ke thoguta muno kuona ndilenga message yamo ona kuwe mwene yu ukandumia message kana uwa mbita bangi alenga ngetu yaka kana kuifanya MC aziti mundu okonena waambe wa petrol station unaona yani kila kiburi ayetike sio wantungwa tumewa message tunge sio ni wagu wanara uya wa withike wicha withal sure okay so nina tunga mvea ligachadheni na kwena shukuru muno okay pamoja okay so anduma kwa no tatua minukilia interview ya umunde na tatua minukilia nake MC asi eno mfollow mitandao yake na pia we follow Kavita pia ndokole ni follow Kim's online media na ito Mark B TV. To follow me down yonde. Now make sure you subscribe then you are Mark B TV. Till next time. Bye bye.